Baadhi ya wakilishi wa kike wanapinga pendekezo la kuondolewa kwa kiti chao katika orodha ya wabunge wakidai kuwa wanachangia pakubwa katika miradi ya maendeleo ya taifa. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ameandaa mswada unaopendekeza kuondolewa kwa kiti hicho kupitia kura ya maamuzi ili kupunguza idadi ya wabunge. Kenya hii hatutakubali tena bunge ikuwe ni bunge ya wanaume. Mimi kama mama mwakilishi ya wanawake, sina shida kama kero iliyoko ni kiti cha women rep. Sawa, mnaweza ondoa hilo jina, mradi tu mtuwekee nafasi ya mwanamke kwa bunge. Kwa sababu kwa miaka mingi, tuseme ukweli, wanawake wamekuwa wakipiga foleni kupiga kura wakipigia tu wanaume. Tunaomba wanaume sasa muturudishie sisi mkono. 52% of the people of Kenya are women. We need a voice. Na sio ati tunabembelezana, that is our right. And we will continue fighting. Hii kiti wacha kusema itolewe, inatakiwa iongezewe. Wamama wakue, we need to be felt. Because from the very beginning, if the women were as equal as men, mashida ya wamama atungekuwa nayo.